halmashauri yetu na halmashauri zote Tanzania, kutokana na takwa la kikanuni, huwa inatenga 10% ya mapato ya ndani yanayokusanywa katika halmashauri zote kwa ajili ya kifungu cha mikopo kwa ajili ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Haya mapato ya 10% yanatengwa baada ya kukata yale mapato yanaitwa mapato lindwa. Kwa hiyo kwa kila robo basi halmashauri yetu inakata 10% ya bajeti ya robo husika. Kwa mfano halmashauri ya jiji la Arusha kwa mwaka huu wa fedha wa 2025/26 ilikuwa imetenga shilingi bilioni 55 kama mapato yake ya ndani, lakini ikishatenga sasa yale mapato lindo ambayo hayaji moja kwa moja kwenye matumizi ya kila siku, basi pesa inayobaki wanatenga 10% ambayo sasa inaenda kwenye mfuko wa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu kwa ajili ya kutoa mikopo ambayo haina riba. Naomba ieleweke, mikopo inayotolewa kwenye kategori hiyo ni mikopo isiyokuwa na riba. Sasa kwa robo ya pili ya mwaka wa fedha 2025/26 halmashauri ya jiji la Arusha imekopesha kiasi cha shilingi bilioni 2.65 kwenye makundi yafuatayo. Vikundi 120 ni akina mama, vikundi 35 ni vijana na vikundi 16 ni wale wenzetu wenye ulemavu wa viungo mbalimbali. Na katika mgawanyo huo kundi la akina mama imeenda shilingi bilioni 1.632, lakini vijana wamepokea shilingi milioni 530.5. Makundi ya watu wenye ulemavu yamepokea shilingi milioni 102, ambayo sasa ukijumlisha zote kwa pamoja unapata 2.265 bilioni, ambako pesa hiyo ni sehemu ya 10% ya mapato ndani kwa robo ya pili ya mwaka wa fedha. Sasa fedha hizi zimetolewa na ni baada ya serikali kufanya maboresho katika kategori ya hawa wanufaika wa mikopo hii. Maboresho namba moja yaliyofanyika ni umri wa kukopa, ambao zamani ilikuwa mwisho ni miaka 35 kwa mfano kwa vijana, sasa unaenda mpaka miaka 45. Lakini maboresho mengine yaliyofanyika kwa sasa hivi, mtu mmoja akiwa ndani ya kikundi ya watu 5 anaweza akapata mkopo. Sasa inawezekana ukashindwa kuelewa inakuwaje mtu mmoja ndani ya vikundi vya watu 5. Zamani ili ukope mlitakiwa mkae watu 5 mnaofanya biashara aina moja. Kwa mfano watu 5 wanaofanya biashara ya ufugaji wa kuku, labda watu 5 wanaofanya biashara ya kushona nguo na kadhalika. Sasa mfumo ule umeboreshwa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sasa hivi kama wewe una duka lako, mwingine ana kibanda cha chipsi, mwingine anauza mkaa, lakini mnapatikana kwenye kata moja, mnaweza kukatengeneza kikundi chenu, pesa ikatolewa kwa mgawanyo kwa kadiri mlivyoomba. Wa duka utapewa mgawanyo ulioomba, wa kibanda cha chipsi pia utapewa mgawanyo wako, alafu mnaenda mkafanya biashara yenu. Kwa hiyo haya ni maboresho makubwa sana ambayo yamefanywa na serikali yetu.